Mapenzi yetu yalipozaliwa. Bahari huwa haionyeshi siri zake mapema. Wakati mwingine hutabasamu, wakati mwingine hukasirika, na wakati mwingine hubadilisha hatima ya mtu. Siku ile ilianza kama siku nyingine ya kawaida. Kulikuwa na kijana wa kiume mtulivu. Alipanda meli ile kwa sababu zake binafsi, akiamini safari ile ingemtoa sehemu moja ya maisha kwenda nyingine. Ndani ya meli hiyo hiyo kulikuwa na msichana. Alikuwa mpole, mwenye uso uliobeba uchovu wa dunia. Alikuwa akitazama bahari kupitia dirisha la meli, akijaribu kusahau mambo mengi yaliyokuwa yakimsumbua moyoni. Hawakuwa wakifahamiana. Hawakuwa wamewahi kuzungumza. Walikuwa watu wawili tu waliokutana kwa bahati ndani ya safari moja. Meli iliondoka bandarini taratibu. Abiria walikuwa na furaha. Bahari ilikuwa tulivu, kama mtoto aliyelala. Lakini kadiri saa zilivyopita, anga lilianza kubadilika. Mawingu mazito yakaanza kujikusanya. Upepo ukaanza kuvuma kwa nguvu. Usiku ulipoingia, bahari ikaonyesha uso wake wa pili. Mawimbi makubwa yakaanza kugonga meli. Kelele za chuma zikaanza kusikika. Abiria wakaanza kuwa na wasiwasi. Ghafla, meli ikatikisika kwa nguvu. Kilio kikasikika. Ndani ya dakika chache, kila kitu kikawa vurugu. Watu wakakimbia, wengine wakalia, wengine wakisali. Giza na hofu vikatawala. Katika machafuko yale, kijana yule na msichana yule walijikuta karibu na sehemu moja ya meli. Hawakuwa na muda wa kuulizana majina. Walikuwa wakipambana na kifo. Ndipo walipoona boya likielea karibu nao. Bila kufikiria mara mbili, waliinasa. Mawimbi yakawachukua, meli ikazama taratibu, na sauti za watu zikapotea baharini. Kilichobaki ni giza, maji baridi, pumzi nzito za watu wawili waliokuwa wakishikamana na boya moja. Usiku mzima walielea. Wakati mwingine wakazama kidogo, wakati mwingine wakapanda juu ya mawimbi. Walikuwa hai, lakini hawakujua kwa muda gani. Asubuhi ilipofika, jua kali liliwapiga usoni. Walipofumbua macho yao, waliona mchanga. Walikuwa wametupwa ufukweni. Kijana yule alijikokota kwanza. Msichana alikuwa amelala pembeni yake, akiwa hana nguvu. Kwa hofu, alimuita, "Hey!" Msichana akakohoa kidogo, kisha akafumbua macho. Walitazamana kwa sekunde chache, bado wageni, lakini sasa wameshirikishwa na jambo moja kubwa. "Tumefika wapi?" Msichana aliuliza kwa sauti dhaifu. Kijana akatazama pande zote. Hakukuwa na nyumba. Hakukuwa na watu. Hakukuwa na sauti yoyote, isipokuwa mawimbi. "Hapa ni kisiwa," alisema polepole. Walitembea kidogo kuzunguka eneo lile. Kisiwa kilikuwa kidogo, kimezungukwa na maji kila upande. Hakukuwa na dalili ya maisha ya binadamu. Walikaa chini kwa uchovu. Kwa mara ya kwanza, walizungumza kwa utulivu. "Mimi naitwa," kijana alianza, kisha akanyamaza. Msichana akatabasamu kwa huzuni. "Hata majina hayana maana sana kama hatujui kama tutaishi." Siku ya kwanza iliisha kwa hofu. Walilala juu ya mchanga, wakitumia majani kujifunika. Giza lilikuwa nene, kila sauti iliwatisha. Siku ya pili, njaa ilianza. Kiu ikawa kali zaidi. Walilazimika kushirikiana. Walitafuta maji, walitafuta matunda. Walijifunza kuishi kwa kushirikiana. Siku zilivyopita, hofu ilianza kupungua kidogo. Walianza kukubaliana na hali. Waligundua kuwa kisiwa kile, ingawa ni kidogo, kilikuwa na matunda na samaki. Bahari haikuwa adui pekee, ilikuwa pia chanzo cha chakula. Walianza kupanga maisha yao ya kila siku. Asubuhi kutafuta chakula, mchana kupumzika, jioni kukaa ufukweni wakitazama jua likizama. Usiku mmoja, walikaa kimya kwa muda mrefu, wakitazama nyota. "Unadhani tutapata msaada?" Msichana aliuliza kwa sauti ya matumaini. Kijana akavuta pumzi. "Sijui,
Lakini hadi siku hiyo ifike, lazima tuishi. Maneno yale hayakuwa mazuri sana, lakini yalikuwa ya kweli. Na bila wao kujua, siku zile za kuishi kwa kulazimika ndizo zilikuwa mwanzo wa mabadiliko makubwa ya maisha yao. Hapo ndipo simulizi ya Kisiwa cha Malavidavi ilipoanza rasmi. Siku zilianza kuhesabika kwa jua na machweo, si kwa kalenda. Kila asubuhi ilileta swali lile lile, tutaokolewa leo? Na kila jioni ilimalizika kwa jibu lile lile, bado. Lakini kadiri siku zilivyozidi kwenda, mambo yalibadilika taratibu. Ugeni uliisha na nafasi yake ikachukuliwa na mazoea. Walijua nani anaamka mapema, nani anachelewa. Walijua nani anaongea sana, nani hupenda ukimya. Walijifunza tabia za kila mmoja bila hata kuulizana. Kijana alianza kumsubiri msichana kila jioni arudi salama baada ya kutafuta matunda. Msichana alianza kumjali kijana kila aliporudi baharini kuvua samaki. Hawakuwa wamepanga kupendana, lakini mapenzi hayahitaji mipango, yanahitaji mazingira. Usiku mmoja, waliketi karibu na moto waliokuwa wameuwasha kwa mawe. Upepo ulikuwa mpole, bahari ilikuwa kimya. Unajua, msichana alisema taratibu, kama ningeambiwa ningeishi kisiwani na mtu nisiyemjua, ningeogopa sana. Kijana akatabasamu kidogo. Nami pia, lakini sasa siogopi kama uko hapa. Maneno yale hayakuhitaji maelezo zaidi. Kimya kikafuata, lakini kilikuwa kimya chenye maana. Kuanzia siku ile, walikubali kile ambacho mioyo yao ilikuwa tayari imekiri. Walikuwa wanapendana. Mapenzi yao hayakuwa na zawadi wala ahadi za maneno matamu. Yalikuwa ni kushirikiana, yalikuwa ni subira, yalikuwa ni uhai. Siku moja asubuhi, walikaa ufukweni wakitazama bahari. Hakukuwa na meli, hakukuwa na dalili ya msaada. Ndipo kijana akasema, kama hatutaondoka hapa kamwe, ningependa maisha haya yawe na maana. Msichana akamtazama machoni. Unamaanisha nini? Akasema kwa sauti tulivu, ningependa uwe mke wangu. Hakukuwa na mshangao. Kulikuwa na amani. Walikaa pale, wakishikana mikono. Hakukuwa na mchungaji. Hakukuwa na mashahidi wa kibinadamu. Kulikuwa na anga juu yao. Kulikuwa na bahari mbele yao. Na walijua Mungu alikuwepo. Walitoa viapo vyao, maneno machache lakini ya dhati. Na hapo ndoa ikazaliwa katikati ya bahari. Baada ya hapo, maisha yao yalibadilika zaidi. Hawakuwa tena manusura wawili. Walikuwa familia, walikuwa mke na mume. Walijenga makazi bora zaidi. Walipanga siku zao kwa matumaini. Walianza kuzungumza kuhusu kesho. Sitaki tuwe wawili milele, msichana alisema siku moja. Ningependa kisiwa hiki kijazwe na sauti nyingine. Ndoto ile haikuchukua muda. Siku moja, msichana alihisi mabadiliko mwilini mwake. Alikuwa mjamzito. Furaha ile haikuelezeka. Kisiwa cha Malavidavi kikawa zaidi ya mahali pa kuishi, kikawa chanzo cha uhai mpya. Matumaini ya kuokolewa yalikuwa bado moyoni, lakini hayakuwa tena chanzo pekee cha furaha. Asubuhi moja, kijana alipokuwa ufukweni, aliona kitu mbali. Kwanza alidhani ni ndoto, lakini kilikuwa kikisogea. Msichana akakimbia licha ya ujauzito wake. Na safari hii, bahari ikawasikia. Msaada ukafika. Waliondoka kisiwani, sio kama watu wawili waliopotea, bali kama mke na mume, wakimchukua mtoto tumboni. Waliporudi mjini, watu walishangaa. Wengine hawakuamini, lakini simulizi yao haikuhitaji udhibitisho, iliishi ndani yao. Baadaye, waliamua kuandika kila kitu kwenye kitabu. Si kwa umaarufu, bali kwa ushuhuda. Walikiita kitabu chao Kisiwa cha Malavidavi, mapenzi yetu yalipozaliwa. Kwa sababu mahali ambapo dunia iliwaacha, ndipo walipopata kila kitu.